Leo ninakuletea vitu ambavyo kamwe haujawahi kufundishwa ukiwa shuleni. Na hii hapa ni episodi ya kwanza. Langu jina naitwa Alphonse Ndabita na hii hapa ni Alphonse Motivation TV. Basi leo nakuletea sababu kuu 5 ambazo zinawafanya vijana wengi waumie pindi wanapokuwa kwenye mahusiano. Lakini pia nakuletea na njia sahihi ya kuziepuka changamoto hizo. Lakini kabla ya kuendelea, nataka tu nikuulize swali moja tu, ndugu yangu mtazamaji na nitazama, lakini pia wewe kijana mwenzangu unanitazama. Hivi unafikiri kwamba ni kwa nini watu wawili wanapokuwa wanaanza kuingia katika mahusiano huwa wanasema kwamba watakuwa pamoja milele, lakini baada ya miezi michache tu watu hao hushindana kukutana kwenye mitandao ya kijamii? Au unafikiri kwamba ni kwa nini watu wengi wanapokuwa wanaingia kwenye mahusiano, hasa vijana, huwa wanakuwa na matumaini makubwa sana, lakini baada ya muda fulani wanakuwa na majeraha makubwa sana? Je, tatizo ni kwamba hakuna upendo wa kweli, au tatizo ni kwamba kuna mambo muhimu ambayo bado hatukufundishwa tukiwa shuleni? Basi mimi leo nitakushirikisha sababu kuu 5 ambazo nimeona kwamba zinawafanya vijana wengi waumie pindi wakiwa kwenye mahusiano. Na ninakuomba ndugu yangu usiondoe kabla hujasikia sababu ya 5, kwa sababu hiyo ndio sababu ambayo inawafanya watu wengi sana wasipate kufika katika malengo yao, lakini pia wanachelewa sana kujitambua, hasa wanapokuwa wapo katika hatua ya uharibifu, yaani hatua ya mwisho. Basi karibu tushirikiane. Sababu ya kwanza, unaingia kwenye mahusiano kabla hujajitambua. Kuna msemo mmoja unaosema ya kwamba usitafute mtu wa kukamilisha, bali jitahidi kuwa mtu aliyekamilika kwa tabia na maadili, ili mshirikiane kwa wote. Watu wengi huwa wanaingia sana kwenye mahusiano wakitafuta mtu wa kuwapa furaha, amani pamoja na thamani, lakini ukweli ni kwamba, kijana mwenzangu, mtu mwingine hawezi kujaza pengo ambalo wewe mwenyewe hujalijenga. Hebu jiulize, je, nikiwa peke yangu bado naweza kujiona kwamba nina thamani, au mpaka nitegemee mtu mwingine? Na kama jibu ni hapana, basi tatizo sio mahusiano, ila tatizo ni wewe mwenyewe, na tatizo hilo linaanza ndani yako wewe mwenyewe binafsi. Basi chukua hatua hii ili kuondoa changamoto hii. Tumia muda mwingi sana kujijua, kujenga uwezo wako na kujiheshimu kabla kukuta mwenza. Sababu ya pili, unachanganya upendo na upweke. Na hii hapa ndio shida kubwa kabisa, kwa sababu watu wengi hawaingii kwenye mahusiano kwa sababu wamekutana na mtu sahihi, bali kwa mara nyingi sana wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu hawawezi kuvumilia kuwa peke yao, yaani wanaogopa upweke. Lakini upweke unakufanya wewe uweze kuchagua. Mara nyingi utakubali tu mahusiano ya kuumize hata bila mwenyewe kuweza kupenda. Lakini kumbuka kwamba ni bora kuwa peke yako kwa muda kuliko kuwa na mtu ambaye anakufanya ujisikie kuwa mpweke kila siku. Na hatua ya kuchukua ni hii: jifunze kufurahia maisha yako hata kabla haujapata mwenza. Sababu ya 3, unaangalia maneno zaidi kuliko tabia. Kila mtu anaweza kusema kwamba nakupenda, lakini si kila mtu anaweza akaishi kile ambacho anakisema. Lazima ukubali. Usiangalie tu jinsi mtu anavyozungumza, bali angalia jinsi anavyowatendea watu wengine. Angalia uaminifu wake. Angalia namna anavyoweza kujizuia pindi ambapo anapokuwa na hasira. Rafiki yangu, siku zote tambua kwamba ahadi huvutia masikio, lakini tabia njema ndio kujenga maisha. Hatua ya kuchukua ni hii hapa: mpe muda huyo mtu au mwenza wako, kwa sababu tabia siku zote hujitokeza kadiri muda unavyozidi kupita. Ndiyo, anaweza kuificha tabia yake ndani ya siku moja, lakini niamini kwamba hiyo tabia hawezi kuificha au akakuficha wewe ndani ya mwaka mmoja. Sababu ya 4, unapuuza dalili za awali, yaani red flags. Watu wengi huwa wanaona dharau tangu mwanzo wa mahusiano yao. Watu wengi pia huwa wanaona uongo uliokithiri tangu mwanzo wa mahusiano yao, lakini wanaamua kupuuza tu na kujiambia kwamba atabadilika tu. Ndiyo, wakati mwingine mtu anaweza kubadilika, lakini usijenge maisha yako kwa matumaini kwamba mtu atabadilika, bali yajenge kwa tabia anayokuonyesha leo, kwa sababu huo ndio uhalisia wa maisha yake. Hatua ya kuchukua, rafiki yangu, ni hii: kamwe usipuuze mambo madogo madogo yanayojirudia kila mara. Mara nyingi ndio kuja kuwa matatizo makubwa sana hapo baadaye. Sababu ya 5, umefanya mahusiano yawe kitovu cha maisha yako yote. Na hii hapa ndio sababu ambayo watu wengi sana hawaifikiri siku zote. Rafiki yangu, mahusiano ni sehemu ya maisha, lakini mahusiano sio hatima yako ya maisha yako yote hapa duniani. Siku zote ukimfanya mtu mmoja awe chanzo pekee cha furaha yako,
Ukipoteza mahusiano hayo, unaweza kuhisi kana kwamba umepoteza kila kitu katika maisha. Hapa simaanishi kwamba uwe na wapenzi wengi, hapana, bali namaanisha kwamba Mungu pekee ndiye awe chanzo cha furaha yako yote, kwa sababu yeye ndiye pekee anayekupenda pasipo unafiki. Siku zote ukimtegemea sana mwanadamu, lazima atakuumiza tu, kwa sababu imeandikwa kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Lakini ukiendelea kujenga ndoto zako, imani yako, familia yako, marafiki zako, kusudi lako, basi hata changamoto yote ija kutokea, basi wewe utabaki imara na utaendelea kusimama pasipo kulaumu wala lawama yoyote. Rafiki yangu, siku zote kumbuka jambo hili: usijenge dunia yako juu ya mtu mmoja, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kubeba uzito wa kila kitu ambacho unacho wewe. Na hatua ya kuchukua ni hii: endelea kukuza maisha yako hata kama ukiwa wewe mwenyewe. Pia mtegemee sana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye anakupa furaha yote daima na si vinginevyo. Rafiki yangu mpendwa, leo hatujazungumza ili tukufanye kwamba umuogope mwanamke au mwanaume, bali tumezungumza ili kukusaidia kufanya maamuzi sahihi na yenye hekima katika maisha yako. Na siku zote kumbuka jambo hili: mahusiano mazuri hayaanzi kwa kumpata mtu ambaye ni sahihi, bali mahusiano mazuri yanaanza kwa wewe mwenyewe kuwa mtu sahihi. Basi mpendwa, ikiwa umejifunza jambo leo, basi andika kwenye maoni hapo kwamba nimejifunza, na pia uniambia kwamba ni sababu ipi ambayo imekugusa sana zaidi kati ya sababu hizo 5 ambazo nimezitaja hapo. Lakini pia usahau kusubscribe, kuwasha alama ya kengele, lakini pia kushiriki video hii. Huenda ikawa ndio sababu ya mtu mwingine kuweza kufanya uamuzi bora maishani. Mimi naitwa Alphonce Ndabita, na hii hapa ni Safari ya Mafanikio. Badili fikra, badili maisha. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi cha Safari ya Mafanikio.